I take a
Mara moja. Sasa tunataka mabingwa. Ehe. Tunataka wale mabingwa waje hapa. Oh, unataka wachukue mrembo waende akae. Eh, aende akae. Oh. Lakini no, wakuje tu watamchukua polepole. Oh, polepole papa. Yeso. Na mori chini ni bandu bose mara kurusia papa. Eh, ndio sasa mukayai muyai wenye kumuyanza mukana. Emukayanza mukana. Aina kujita anga kuzo kulio kumwasa tena akamichi. Soko kario. Eh, ndio. Munyitanga. Moyo ya muyanza kujitanga. Nyajitanga papa. Amba kusia pokuli para. Papa, tunafurahi pana, tunafurahi. Tunafurahi Mungu akusaidie. Eh, hata mimi nimependa hii area. Kabisa eh? Hapo sasa. Sikia. Yes, pole pole. Kimsa. Baby. Kimsa, kuja. Pole DJ. Wapi Kimsa? Pole DJ. Your excellency sir. Yeah, yes. With your permission, ngoja DJ. Ngoja. Honestly. Ngoja. Kimsa sima hapo. Sunipatie order. Arab keme. Nipatie oda nikuje huko na mwimbaji anaitwa Kipsang. Kabisa. Anakuja sasa kupeleka hapa. Keme. Unajua hao wanaitana bae. Be. Nipatie oda nikuje. Hey! Ya tuko lige kwa tanga. Ka kete. Te. Again going some more and one mood lot. This up to this go la mood. Hey! Kipsang! With your permission, Excellency, allow me to call Kipsang baby. Permission granted. Kipsang, oyabalibalu! DJ! Baby! Very nice.
Bye bye mugulil done go man Amutum danyo wa Si Yes all of kay tap tainya Itai tap kelye kyo amu wedigo sulai ay Alijintula ak Angela May the Almighty God bless your marriage. Awape watoto chisere sere. Lakini kwa kiri buwana arusi uluka soka tando inyu panda. Ano wale kubuwani baby shower very soon. Cheke shereka wani. Kwa kiri kabusa. Amejo wa mwajibi juwale tumto na kiri rani inyu. Kwa tumto na baku kata na shoka. Nataka tu kusema congratulations my brother. Congratulations Angela. I wish you well in your marriage. Dunia ambayo tuko sahi, hakuna shamba kubwa, hakuna ngombe mingi, tutafute mali. Tutafute mali, ndio tuweze kusomesha watoto wetu, tuweze pia kusaidia wasasi wetu, na Mungu atubariki. Ama kuwa baraka ya Mungu, mwende kanisani vile mnaenda, mutii Mungu, agochomie, agogilgei kwa maisha, na mwendelee kusoma, na Mungu aendelee kupanua mipaka yenu. Waliona pale? Majali siki chibanji gongoi missing amugisi kwela kwana ala jagne dige gongoi amugisi kwe tula ndagi mosi ndamugumi uraine namukawasomesha hao kwa wasani tunapongeza na tunasema muendelee namna hiyo akote stawa ya biashara and you invest na Mungu atawabariki zaidi. Dear God, we come before you this day. Thank you for the beautiful day you've given us. As we cut this cake, may it nourish every soul that partakes of it. In Jesus' name I pray, trusting and believing. Así, señor, te gustó. Cago soldado. Cago soldado.